Hapa ni sisi FARDC tuko hapa kabisa ndani. Eh, tunakaba hapa kabisa. Sisi hapa ni FARDC. Tuko ndani kabisa ambao baje kufanya balikuwa. Tukifanya kazi kama kawaida. Sisi hapa ni FARDC kabisa, tuko hapa ndani ya kilima ambao bajenga balikuwa. Tuisha kaba government ya Congo inafanya kazi kama kawaida. Sisi ni government ya Congo. Tunafanya kazi ya kuonekana. Tunawakana ni tunawameja kubwa hapa kabisa. Tukifanya kazi ya kuonekana. Sisi hapo ni FARDC. Tunafanya kazi ya kuonekana mali hapa. Tuisha ingizana ndani ya kahumba. Fazi ambao baje walikuwa wakisumbua. Kabisa sisi ni FARDC kabisa. Piga pia kabisa kiongozi. Ule ni meji, ule ni meji, meji. Ule ni major meji ambao premier batalio ya regiment service. Ule kabisa ni major meji komanda batalio. Ya premier batalio regiment service. Sisi hapa ni FARDC, tuko ndani kabisa, tuko ndani, tuko ndani. Tuko ndani, tuko ndani kabisa hapo tukifanya kazi. Tunachapa kazi kama kawaida. Tunaibeba udongo ya kwetu ambao waasi. Tozima bele na biso ambao batoi wazae kutungisa biso. Awa dozae na mboka munguna tore kipere mboka na biso. Togozonga simate jusqu'à la fin. Togozonga simate. Biso dozali baika bana Congo. Wezali mboka na biso Congo togozonga simate. Sisi hapo kabisa ni FARDC. Mapinga makasi. Mapinga ekolo. Mapinga ekolo zozana kati ya mboka na biso. Awa na defense abengi kahumba. To récupérer kahumba depuis na 10h. Tozali awa mapinga na biso ekolo. Biso to kwa pona ekolo. Ata demi centimètre ya mboka biso ko kende pa munguna te. Ya moto kozana mkonzi ekolo, atia motema na frigo. Tozali sima naye. Yango ano. Tozali sima mkonzi ekolo, tokosala manso. Tozana kati ya defense. Munguna zaki deja sa kabi tolongolie. To récupérer mboka na biso. To récupérer neo na biso.